Tuko sawa kabisa, askofu. Mokete haha kumuatanio na uhikania, mutekori ingeririo ni andu angi mugagiuka ni kuyendera na ngoro cianyu. Amukira ciana na wendo kuma kuri Ngai. Haya. Itueke rũri rwa wendo wakwa na we nigutueke guo maga ina ne mamukanira ri nitucoke tumainira rwimbo Wakuma shoke ya kei? Galo. Nikania. Itu ne, program itu main ne, mungkin ne semua, mungkin galo. Njia kwa hivyo mtatuondokea hapo katikati ambao wanapewa sakramenti ya kipa imana wanajua vile tulikuwa tumejipanga jana kumanda kuoera na keringa denge tendoka igere rwa guakone mondonge